Ya, sasa hivi kuna matatizo mengi sana katika familia yanayohusiana na uongozi. Vijana wengi wa kiume ambao wanatazamiwa kuwa viongozi katika familia, wengi kwa mashauri tunayokutana nayo hawawajibiki katika ndoa zao. Na hii inaleta shida sana katika ndoa za sasa. Sasa nini kifanyike? Pamoja na mada zingine ambazo sijazitaja, tumeona tupate nafasi ya kuzungumza, kujadili, halafu baadaye tuje na maazimio. Mwisho nitakuwa na maazimio ambayo yatakuwa yameandikwa vizuri, na haya maazimio na majumuisho yote tutayapeleka serikalini kupitia Wizara Mama ya Maendeleo ya Jamii, ili masuala ya ndoa na familia yawe sehemu ya mpango mkakati wa kitaifa. Na ndugu wanahabari, na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Na wakaribisha katika mkutano wetu huu mfupi siku hii ya leo, ambao lengo lake ni kuwajulisha kuhusu kongamano kubwa la wanandoa na familia litakalofanyika katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Kama ilivyokwisha kutamkwa, mimi ni mchungaji Dr. Enoch Mliuka, ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali linaloitwa Tanzania Marriage and Child Care Foundation, kwa kifupi TAMCARE Foundation. Na niko hapa na wenzangu, kama ilivyokwisha kusemwa, kulia kwangu ninaye Esther Mkumbae Molel. Yeye ni sehemu ya familia TAMCARE, lakini pia ni miongoni mwa watoa mada siku ya kongamano, na yeye atazungumzia hasa mada inayohusu malezi na makuzi ya watoto. Na kushoto kwangu ni Raya Fereji, ni miongoni mwa wajumbe wa kamati hii ya maandalizi. Tanzania Marriage and Child Care Foundation, kwa kifupi TAMCARE, kama nilivyosema, ni shirika ambalo limesajiliwa na serikali mwaka 2019 na kupewa namba ya usajili ya 00 NGO Mkwaju R Mkwaju 0717. Na kwa ujumla, TAMCARE inashughulika na masuala ya malezi, familia na masuala ya ndoa. Tunatoa elimu kuhusu masuala haya ya ndoa kwa wanandoa na vijana wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, lakini pia tunatoa ushauri kwa maana ya counseling kuhusu masuala ya ndoa na uhusiano, lakini na elimu ya stade ya maisha kwa vijana wa sekondari na vyuo. TAMCARE Foundation inatambua kwamba familia na malezi ya watoto ni jambo muhimu katika jamii yetu tunayoishi. Na wote tunafahamu kwamba ndoa na familia ndio msingi wa kila kitu. Ndiko watu wanakotengenezwa, watu wema au watu wabaya, kutegemea na aina ya wazazi na walezi katika familia hizo. Kwa sababu ndoa ni msingi na kitovu cha malezi, maadili ni msingi wa kila kitu katika maisha yetu, TAMCARE imeamua kujikita kwenye kiini hiki cha maisha ya binadamu, kwa sababu mambo yote yanaanzia huko. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa hotuba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, mbunge, ya tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2022, wakati akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya mwaka huu wa 2022-2023 ya wizara yake, pamoja na mambo mengine, alibainisha kuwa hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu wa 2022, wizara yake ilikuwa imepokea jumla ya migogoro ya ndoa 39,571, na alieleza wazi kwamba migogoro 19,262 ilipata suluhu, lakini migogoro 15,718
bado iko katika usuluhishi. Na huku migogoro 4576 ikiwa iko mahakamani. Na ukifuatilia takwimu za wakala wa usajili, ufilisi na udhamini kwa kifupi RITA, na ukifuatilia taarifa mbalimbali na mazungumzo na mawasiliano tunayofanya na vyombo mbalimbali kama mahakama, madawati ya jinsia yaliyoko polisi, ofisi za ustawi wa jamii katika wilaya na mikoa, ukiongea pia na mawakili na viongozi wa dini, taarifa zao na maelezo yao yanaonyesha bayana kwamba kuna ongezeko kubwa sana nchini la migogoro ya ndoa na kuvunjika kwa ndoa nchini. Na mkoa wa Dar es Salaam umetajwa kuwa na idadi kubwa ya migogoro ya ndoa na kuvunjika kwa ndoa, ambapo takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa ndoa zaidi ya 300 kuvunjika kila mwezi. Hii inaonyesha dhahiri kwamba migogoro ya ndoa na kuvunjika kwa ndoa nyingi nchini, hili ni janga la taifa. Kimsingi, migogoro ya ndoa ya mara kwa mara inajeruhi nafsi. Inaathiri malezi na makuzi ya watoto, lakini pia inaondoa hisia za mapenzi. Na pia inaondoa mvuto. Miongoni mwa wanandoa. Sasa hali hii sasa inachangia matatizo ya afya ya akili kwa sababu ya msongo mkubwa wa mawazo ambao mtu anakuwa nao katika maisha yake. Na magonjwa ya akili sasa ni kichocheo cha watu kufanya vitendo vya ukatili tunavyovisikia kila leo. Ukatili wa kijinsia na wanandoa kutoana uhai. Ninyi wote ni mashahidi, hivi ni vitendo ambavyo sasa hivi kila kukicha tunasikia taarifa katika vyombo vya habari. Hii hali sio salama na si kiashiria kizuri kwa taifa ambalo lina dhamira njema ya kuwa na maendeleo endelevu. Sasa kwa kuzingatia athari na kasi ya ongezeko kubwa la migogoro na kuvunjika kwa ndoa nchini, TAMCARE imeandaa mpango kabambe wa kufanya makongamano katika mikoa mbalimbali nchini ili kuelimisha jamii, kutoa ushauri na msaada wa kisaikolojia, kwa sababu watu wengi wanatembea na maumivu katika mioyo yao, hawajui wamweleze nani. Lakini pia sio kila mtu akumweleza mambo yako. Unatamani ukimweleza mtu upate nafuu au uondokane na hilo tatizo, kwa sababu mtu akieleza mambo yake kwa kila mtu, kuna watu wengine hawana nia njema, wanaweza kuyafanya matatizo ya mtu kuwa ni bango. Kwa hiyo TAMCARE imeona ni muhimu inapoandaa makongamano haya yaambatane na huduma za ushauri na msaada wa kisaikolojia, lakini pia ushauri wa kisheria. Kwa hata kongamano hili ambalo tumeliandaa linaambatana na huduma hizo, na huduma hizi zinatolewa bure bila malipo. Lengo ni kuwasaidia wananchi tutoke hapa tulipo. Na kwa nini tunafanya hivi? Hii ni sehemu ya kuunga mkono jitihada na dhamira ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ya kuwa na Tanzania yenye maendeleo endelevu, kuwa na rasilimali watu yenye utu, lakini pia na maadili mema. Serikali haiwezi kufanya kila kitu peke yake. Sisi tupo. Mungu ametupa uhai, ametupa vipawa, ametupa elimu. Wakati tungali hai, tufanye kile tunachoweza kusaidia maisha ya wengine. Kwa mantiki hii sasa, TAMCARE imeandaa kongamano kubwa la wanandoa na familia katika mkoa wa Dar es Salaam. Tumeona tuanze na mkoa wa Dar es Salaam. Na hili litafanyika tarehe 8
na tarehe 9 mwezi huu wa 10 mwaka huu wa 2022 katika ukumbi wa maktaba mpya katika chuo kikuu cha Dar es Salaam kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na kongamano hili na mengine yatakayofuata baada ya hapa, kongamano linaongozwa na kauli mbiu inayosema ustawi wa ndoa na familia msingi wa maendeleo na mapambano dhidi ya ukatili. Na walengwa ni nani katika makongamano haya na hili tuliandaa? Kwanza ni wanandoa. Pili, wazazi wasio na wenzi, kwa kuwa ni wanafamilia wenye majukumu ya familia. Na tatu, vijana wanaotarajia kuingia kwenye ndoa. Na ninyi wengi mlioko hapa, kongamano hili linawahusu. Kama nilivyosema, kongamano hili litambatana na huduma za ushauri wa kisheria, ushauri na msaada wa kisaikolojia. Na huduma hizi tunazifanya kwa kushirikiana na taasisi ya ustawi wa jamii iliyoko hapa Kijitonyama. Wale ni washirika wetu wakuu katika utoaji wa huduma kwa jamii, kwa hiyo tunashirikiana nao na wao hasa watakuwa katika ile eneo la kutoa hizi huduma za ushauri na msaada wa kisaikolojia. Kutakuwa na wataalamu mbalimbali pale wenye hofu ya Mungu, lakini pia tunashirikiana na TAWLA, lakini pia na chama cha mawakili Tanganyika TLS. Wao hawa watashughulika na huduma za ushauri wa kisheria na huduma hizi zote zitatolewa bila malipo. Lakini pia mwisho kutakuwa na huduma ya upimaji wa afya kwa hiari. Upimaji wa afya kwa hiari. Ndugu wanahabari, katika utoaji wa hizi huduma, nirudie kusema zinaenda sambamba na utoaji wa elimu. Umefika wakati sasa ni muhimu kuwekeza maarifa kwa watu, ujuzi wa namna ya kuishi na kukabiliana na changamoto katika mahusiano, lakini pia katika ndoa. Sasa mada mbalimbali zitawasilishwa katika kongamano hili na zitawasilishwa na wataalamu wabobezi katika maeneo mbalimbali ya saikolojia, sheria, lakini pia mambo ya ushauri na mengine mengi, na viongozi wa dini zote mbili, upande wa Uislamu na Ukristo, watakuwepo pale. Tutakuwa na shehe mkuu wa Dar es Salaam ana mada ya kuwasilisha. Tutakuwa na Askofu Jackson Sostenes kwa upande wa Kristo kutoka kanisa Anglikana atatoa mada pale, lakini pia tutakuwa na mwanasheria advocate Onesimo Olenguruma, mratibu wa kitaifa wa THRDC. Yeye atazungumzia masuala ya kisheria lakini na haki za binadamu katika eneo hili la ndoa na familia. Na tutakuwa na wataalamu wengine mbalimbali akiwemo Esther Mkumbae Morel ambaye ni msaikolojia lakini ni mshauri. Kuna mada muhimu sana zinazogusa changamoto za sasa ambazo zitawasilishwa siku hiyo. Mfano, lazima tuzungumzie swala la ndoa na familia, kuangalia misingi yake katika mtazamo wa kidini, upande wote wa Ukristo na upande wa Uislamu. Lakini pia afya ya akili na uhusiano, ni muhimu kuzungumzia masuala haya kwa sababu sasa hivi kuna ongezeko kubwa la magonjwa ya afya ya akili. Kwa hiyo kutakuwa na mada maalum itazungumzwa na mtaalamu kuhusu masuala haya ya afya ya akili na uhusiano. Lakini ukatili katika familia ambayo itazungumzwa na ACP Deborah Magimba katika eneo hili la masuala ya ukatili katika familia, hali ikoje na vitu vya namna hii. Lakini changamoto za ndoa za sasa, yuko mtu atashughulizungumzia changamoto za ndoa za sasa ni nini? Msongo wa mawazo katika familia itakayozungumzwa na Dr. Chris Maoki atazungumzia mada hii, kuangalia msongo wa familia katika familia, hali ikoje, nini kifanyike. Lakini utandawazi, mila na tamaduni za Kiafrika ni kati ya mada muhimu itawasilishwa na msaikolojia na mwanasosiolojia mwandamizi kuhusu masuala haya. Tuhusianishe wapi tumekosea, kuna mahali gani tunahitaji kupangalia na kujenga kwa upya kama taifa, lakini pia kama jamii. Lakini na mada zingine mbalimbali zitawasilishwa na
uongozi katika familia. Sasa hivi kuna matatizo mengi sana katika familia yanayohusiana na uongozi. Vijana wengi wa kiume ambao wanatazamiwa kuwa viongozi katika familia, wengi kwa mashauri tunayokutana nayo hawawajibiki katika ndoa zao. Na hii inaleta shida sana katika ndoa za sasa. Sasa nini kifanyike? Pamoja na mada zingine ambazo sijazitaja, tumeona tupate nafasi ya kuzungumza, kujadili, halafu baadaye tuje na maazimio. Mwisho nitakuwa na maazimio ambayo yatakuwa yameandikwa vizuri, na haya maazimio na majumuisho yote tutayapeleka serikalini kupitia Wizara Mama ya Maendeleo ya Jamii, ili masuala ya ndoa na familia yawe sehemu ya mpango mkakati wa kitaifa. Na hili ndio lengo la kufanya makongamano haya. Tunaanza na Dar es Salaam. Kongamano tutakalofuata tutalifanya mwezi wa pili katika jiji la Dodoma, na baada ya hapo tutakwenda majiji mengine. Hii ni kampeni, na tunayafanya haya kwa kushirikiana na serikali yenyewe, lakini pia kwa kushirikiana na taasisi ya usawa wa jamii na kushirikiana na ofisi za mikoa husika kadri ambavyo taarifa zitakuwa zinatolewa. Sasa ni muhimu nimalizie kwa kusema malengo ni nini? Malengo ni nini ya kuandaa haya makongamano? Kwanza ni kujenga misingi imara ya ndoa, familia na malezi. Lazima tujenge misingi, kwa sababu ndoa zikiwa imara tutakuwa na familia imara. Tukiwa na familia imara tutakuwa na jamii imara. Tukiwa na jamii imara tutakuwa na taifa imara. Na taifa lolote linahitaji rasilimali watu imara ili liweze kuendelea. Pili, kuwasaidia vijana kujitambua. Kujitambua. Na tatu, kuimarisha afya na uhusiano. Najua migogoro inapotokea, mahusiano watu yanapoingia hitilafu na mambo yanayofanana na hayo yanaathiri pia afya za watu. Na afya za watu zikiathirika, utendaji wa watu pia unaathirika maeneo ya kazi, hata katika familia waliopo. Matokeo tarajiwa ni nini? Tunatarajia kwamba baada ya kufanya haya makongamano yote, kwanza tuwe na ndoa na familia imara. Pili, uwepo wa vijana wanaojitambua. Tuwe na vijana wanaojitambua katika taifa letu hili, waadilifu na wanaowajibika, wazalendo. Tatu, kuimarika kwa afya ya akili, afya ya mwili, lakini pia na afya katika uhusiano. Nne, kutokomea kwa vitendo vya ukatili. Hatuwezi kutokomeza vitendo vya ukatili kwa matamko. Lazima turudi kwenye ngazi ya ndoa, familia. Kwa sababu katika familia ndiko watu wema, watu wakatili wanakotengenezwa. Lazima turudi huku. Na ndio maana sisi tumeamua kurudi kwenye masuala wenye eneo hili la ndoa na familia. Kwa hiyo tunatazamia baada ya makongamano hayo, watu wamepata elimu, wamepata maarifa, tuweze kutokomeza vitendo hivi vya ukatili na unyanyasaji katika ndoa, familia na jamii, na kukabiliana na haya mauaji yanayotokea ndani ya ndoa na familia. Na mwisho, baada ya kufanya makongamano haya, tumewekeza elimu kwa watu, tunatazamia migogoro ipungue kama sikuisha, lakini pia na hii kasi ya kuvunjika kwa ndoa nchini ipungue kama sikumalizika. Ndio maana TAMCARE imeandaa kongamano hili na makongamano mengine atakayofuata, na tunashirikiana na serikali yenyewe. Na nichukue nafasi hii sasa kuwakaribisheni nyote. Kuwakaribisheni nyote katika kongamano hili tarehe 8, tarehe 9, Jumamosi na Jumapili, ili uweze kujifunza, uweze kufarijika, uweze kupata furaha. Kila siku ni siku ya kujifunza, ni siku ya kukua. Makongamano haya tunayaandaa ili kukusaidia we mwananchi. Kuna huduma zitatolewa za bure. Njoo, hii ni fursa kwako. TAMCARE ni fahari yako. Na yeyote ambaye atapenda kuwasiliana nasi, basi anaweza kuwasiliana nasi kwa namba ya 0744 000 0066. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza. Fanya rodi, naona imekuwa kwanza, kuna wakati ilitokea ikarudi, yani kitu ambacho kama kinaenda na kinarudi. Lakini ukiangalia msingi mkubwa wa hawa watoto, source ni malezi. Malezi na makuzi yamekuwa shida. Na ukiangalia chanzo kama alivyosema daktari, ndio maana tunaenda kwenye ndoa,
na familia. Unakuta ndio ndoa, chanzo cha ndoa pia ni moja ya sababu, kwa sababu unakuta wazazi wanaachana and then hawaweki misingi bora ya watoto wao, wengine wanaachana au tuseme wanampeleka mtoto kwa bibi au wanampeleka kwa nani ambaye hawezi kufanya ule usimamizi wa malezi bora na makuzi ya mtoto. Kwa hiyo mtoto anaweza akaenda akafikia mahali akaacha kwa sababu kwanza hajapata ule msingi husika. Kwa sababu kila mzazi ana design yake ya kukuza watoto. Hamna malezi ambayo yako tuseme maalum kwamba mtoto alelewe hivi. Lakini kila mzazi ana design ya kulea mtoto. Lakini hawajui haya malezi baadaye yanakuja kuleta athari gani. Habari za muda andisho habari. Mimi ni single mother jamani. Ni mama ambaye nimelea watoto kwa muda mrefu peke yangu toka 2001 mpaka sasa. Lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya, baada kutengana na mwenzangu kutokana na matatizo ya ukatili na unyanyasaji katika nyumba, nikabaki na majukumu ya kulea, maana ndoa ilienda kuvunjika kwenye mahakama. Lakini mwenzangu alienda mahakamani kusema kwamba kwa sababu ndoa inavunjwa basi hana uwezo wa kumhudumia hiyo familia ambayo tumevunja ndoa. Kwa kulingana na matatizo ambayo ya unyanyasaji, mimi nikasema nisife, basi bora nikubali asihudumie lakini nibaki kulea watoto mwenyewe. Kwa hiyo toka 2001 nimelea hao watoto, ambaye mmoja wapo amemaliza chuo kikuu lakini na mwingine yupo amemaliza elimu ya sekondari na anafanya shule zake. Nibaki na watoto wawili japo katika plani zangu niwe na watoto wanne. Lakini kutokana na hizi changamoto nikasema hapana, bora nibaki na hawa wawili ambao wamepatikana kwa baba mmoja kuliko kutafuta tena baba mwingine na kuongeza watoto wengine kwanza kutafuta changamoto nyingine, kama alivyosema daktari hapa kwamba unaweza ukao umeongeza tena shida nyingine ile ambayo uko nayo kujaimaliza afu unaanza kutafuta tatizo lingine. Kwa hiyo mimi baada kuona hapo nikaona hapana, wanatosha hawa wawili japo plani zangu zilikuwa na watoto wanne ili niendelee kulea hawa watoto. Kwa hiyo nikafanya ujasiriamali, nikajiunga kwenye taasisi mbalimbali za utetezi wa haki za binadamu na za kupinga ukatili na unyanyasaji. Mpaka sasa mimi ni mwenyekiti wa mtandao wa mashirika sio kwa serikali Bagamoyo, ambapo tamke yanapatikana. Lakini chanzo chake ni hizi changamoto ambazo zipo kwenye jamii. Chanzo chake kukubali kuhudumia wengine, kutoa elimu kwa wengine, kuona kwamba sasa ni namna gani tunaweza kujikwamua kwenye hichi kipengele ambacho ndo tatizo kubwa la wanawake wengi. Wanaweza kuwa wanatoka kwenye hizo ndoa, wanashindwa kuhudumia familia zao, wanaona sasa na wao watelekeze watoto, lakini mzazi mmoja anaweza kasimama akafanya. Lakini baada ya watoto kukua, yule baba alirudi akasema ni watoto wake. Sasa hivi amewachukua na kana yeye kwa kipindi hichi. Kwa hiyo ukweli ni kwamba katika haya sikuweza kualisha sumu watoto kusema kwamba sio baba yao. Japo tuna itilafu kuhudumia hawezi, lakini sijawahi kumwambia mtoto huyu sio baba yako. Mimi ndio nikisema ikifika likizo na mtoto nendeni kwa baba yenu. Huyu ni baba yenu. Sasa baba ni mkorofi, naambia hapana, ndio baba yenu huyo. Mumvumilie kwa sababu nilivumilia na nikawazaa. Kwa hiyo mpaka sasa watoto wako karibu jirani kabisa na baba yao, wako vizuri na baba yao. Lakini hii ina maana gani? Ina maana kwamba mzazi mmoja anapobeba jukumu la kuhudumia wale watoto kuwa mama au kuwa baba, usitakiwe kualisha sumu hao watoto. Huwezi kujua yule baba au mimi na yeye tu katika migongano yetu, pengine mimi ndio chanzo au pengine yeye ndio chanzo. Watoto wao hawapasi kujua, ila tunatupata wanapaswa kujua tu kwamba ni baba na mama wametengana, lakini kila mmoja atasimama kwenye majukumu yake. Kwa hiyo sikuweza kuwatenga hawa watoto, kuwatenganisha na baba yao, kwa sababu hata baba naye bahati mbaya naye aliishia watoto wawili hao ambao amezaa na mimi. Kwa hiyo kweli ni kwamba tukabaki tu yeye na wawili na mimi nina wawili, lakini kwa sasa tunashukuru mpaka sasa tuna wajukuu pia wawili. Kwa hiyo yeye amechukua mjukuu mmoja na wewe na mimi nimechukua mjukuu mmoja, ananichangamsha kidogo nyumbani. At least mambo yanaenda katika misingi bora ya malezi na makuzi ya watoto na familia kwa ujumla.